Tunaendelea na burudani tarehe 28 ya mwezi wa 5 itakuwa ni siku nyingine adhimu ya nakshi nakshi za Mama Zuena Beauty Salon. Ana jambo lake siku hiyo, na nimeambiwa kwamba mzee Muhammad Iliasi profesa amekubali kuungana nasi tena kwa mara nyingine kuja kutupa burudani tarehe 28 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo wadau na wapenzi, mkae mkao wa kula, siku hiyo ni burudani kwenda mbele kama kawaida.